Yesu nae atakutetea. Simama na Bwana Yesu nae atakutetea. Wakati wa mateso Yesu atakupa nguvu. Na wakati wa kilio Yesu atakufariji. Kazi yako ikiisha mwenzangu usife moyo. Huo sio mwisho wako bali ndio mwanzo wako. Kufunjika kwa mwiko sio mwisho wa ugali. Na tena nikueleze nisikize kwa makini. Dunia tunayoishi majaribu ni lazima. Dunia tunayoishi imejawa na vituko. Lakini usife moyo kwani Yesu yuko nawe. Wanao kupiga vita Yesu atapigana nao. Wanao kuinukia Yesu atawainukia. Tangu nijue Mungu kufikia hata sasa sijaona mwenye haki.